kumekuwa na maandamano ya town. Kuna jamaa wamepiga tears. Wameleta polisi. Kutuzuia sisi. Wamevunja katiba. Na sheria. Kwa sababu tumekuwa tumepanda matusi. Ya kwamba Jumatatu Wakenya wote watakuwa na maandamano ya kiamini. Hello, wameshikwa na uoga, wameshikwa na uoga, lakini mama bado ni kiwango, ni kiwango, tutaendelea, tutaendelea mpaka tufike kule tunaelekea. Hello.